Karibu kwenye channel yangu ya M Matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia. Aliyekuwa mtangazaji kwenye runinga ya KTN Jamal Gaddafi amepata kazi nyingine kwenye runinga ya K24. Kupitia kwenye kurasa zake za mitandao, Gaddafi aliwaarifu mashabiki zake kuwa atakuwa akitangaza kipindi cha Arena 254 kila Jumamosi saa 2 usiku. Itakumbukwa kwamba Jamal alijiuzulu kwenye runinga ya KTN mnamo Januari mwaka wa 2022 ili kujitosa katika ulingo wa siasa, ambapo aliwania wadhifa wa kuwa mbunge wa Malindi kwenye kura iliyopigwa mnamo Agosti ya mwaka wa 2022, lakini Gaddafi alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kwa kile alichokisema kuwa ni kukosa kuungwa mkono na marafiki zake. Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, comment na hata kushare, na vile vile kusubscribe ili uweze kupata habari hizo punde tu zitakapotokea.